Mataifa ya Ulaya yanazidi kumwangazia Ruto kama kuwa kiongozi bora, na tumeona kwamba Ruto siku fulani aliweza kuonekana kwamba ni kiongozi ambaye sasa amependwa na wengi. Tumeona kwamba mataifa makuu, mataifa ya ulimwengu, yani superpower countries, zimeweza kutuma maneno mazuri kwa Ruto, wakisema kwamba Ruto is a powerful leader who knows what he does. Sababu tumeona kwamba Ruto ni kiongozi ambaye amekuwa kipendwa na viongozi mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Tumeona kwamba message nzuri ilikuja ikisema kwamba Ruto basi atazidi kusaidiwa na mataifa ya mengi. Kwa mjibu wa ripoti ya kampuni ya kenyans.co.ke, ilisema kwamba President Ruto receives a standing ovation after addressing the EU Parliament. Yani nakwambia ukweli, ilikuwa ni mojawapo ya furaha kubwa, sababu viongozi wote walisimama kwa heshima na baadaye wakaweza kutuma message nzuri wakisema kwamba Ruto deserves to be basi mojawapo ya African best leaders, sababu amekuwa akionyesha vile na namna anazingatia mambo ya muhimu katika kuweza kujenga taifa pamoja na kuzidi kufanya taifa la Kenya lizidi kuwa bora. Mbali na hapo, amekuwa akizidi kuongea maneno mazuri ya kujenga basi Kenya na basi bara la Afrika na dunia nzima.